makubaliano na yale maneno ya mazungumzo na wabunge na mheshimiwa na kuleo. Mpaka tutatue shida hilo liko katika Turkana University. Na tusichukue mwaka moja, tusichukue miaka mbili, tusichukue miaka tatu, wamechukua karibu miaka mbili. Kama wanaweza, watatue hiyo shida in 1 month. Ama tutafanya yale viongozi wa uasingishu walifanya. We have decided to own these institutions like our own time. And make sure that it works the objectives we the Turkana community had in mind when we were requesting His Excellency to have this institution put here. Kwa hivyo mambo ya watu kurecruit kabila yao mmoja anatangulia hapa alafu anaenda kutafuta accountant. Alafu anaenda kutafuta watchman. Alafu anaenda kutafuta basa. Anaenda kutafuta C9. This is not a recruitment center for other people. It cannot be a recruitment bureau for other tribes. We are not against the nationalism. But we as a Turkana community would like to have our own share cut in front of us and be given to us. Nimepatiwa mamlaka na kiongozi kama MP wa Turkana Central kuongoza maandamano ya amani. Tuliongoja audit, audit ijakuja mpaka leo. Sasa imekuwa ni kuongezea profesa miezi moja, miezi mbili, miezi tatu, na hiyo njia yote ni njia ya kula pesa ambazo zinakuja kwa serikali. Kuna pesa students wanalipa. Kwanza wale self-sponsored. Ni pesa nyingi. Na bado tunasikia staff, hakuna staff PNP. Sana sana Turkana luo, negidio kane. Mambo ya Turkana University College, tunataka kupea ilani kwa watu wa Masinde Muliro University. Ya kuwa hiyo mchezo hatuta kubali, sisi kama viongozi, tumechukulia hayo mambo kwa ukali na tutafuatilia mpaka mwisho. Na tunataka kuambia magoa atusikie, asikie saiti sote ili to solve hiyo shida ya Turkana University College. Hatuwezi kubali kupoteza hiyo university, imeaffect hata masomo ya students.